pasado ni traza ruaco ese asu aire aquí no doni ne me me fune mi tambo mzobo mole mzeo kutenda maovu Mungu ananiomba sole waga siangali sula mimi naangalia chini ni mimi mzoa kutenda maovu akinipa mwanamke mimi nakula paka kusipoli ancient Tony Kinondoni. Habari ya pili inasemekana wakina mama nguo zao zinachafuka na wakina kaka nguo zao zinachafuka. Kwa sababu gani? Maduka yote mitaani sabuni zimeicha, wamekamatwa vijana 18, 45 na gunia za mpya sabuni. Wamesemekana vijana hao wanapenda radhi sana, wameona njia rahisi ya kupita shortcut. Ancient Tone, ni mimi fundi wenu mzabo mole, mzee wa kusagula sagula, mzee wa kuchakua chakua, chochote kitacho katisha mbele yangu mimi ni bandika funua. Habari ya tatu, ni mimi sura za pekee za uzelu msiokuwa na mtizamo. Asanteni sana. Kitambi hichi unachokiona ni yote ni dagaa kwa ajili ya kula, ni yote kwa ajili ya kula sana. Asanteni sana.